Acha nimpigie huyu. Sasa acha nimpigie nimuulize Ruth. Susan na Ruth yuko wapi? Acha nimuulize Ruth yuko wapi. Oh, sasa. Huyo Ruth yuko wapi? Ruth, Ruth yuko wapi? Huyo unasema Ruth. Ako wapi eh? Yuko wapi? Mimi nimekwambia Jones na Silver wa loyalty test. Huyo Ruth yuko wapi? Hapana bro. Ingia YouTube. Ingia YouTube. Ng'ang'ane na data zako. Si unitext WhatsApp na hiyo namba. Hapana, unajua ni wewe Susan ameniuliza uniambie Ruth yuko wapi. Unajulikana lakini unakuwa na wanaume wanawake wengi. Hivyo ndio roho inapenda. Hivyo ndio roho inapenda. Hivyo ndio roho yako inapenda. Mimi nakuanga hivyo. Oh. Yeah. Unawakunywa kuwakunywa. Hakuna mtu anapenda. Hata hiyo Ruth ampendi. So tuseme akina Ruth. So akina Ruth unawachezea. Akina Ruth unawachezea tu. Wote hakuna mtu mimi na kuanga hivyo. Oh, ah. Nataka kujua roho yangu yenye iko. Na mimi namjua. Mimi napenda mimi namjua basi siwezi kuambia. Niwe. Ni baba yake ama mama yake. Unasikia? Sasa Ruth yuko wapi kwanza? Yako tu huko ako home. Ako home? Wae, na yule mwenye yuko Kenya nayo namcheza naye mpaya sana. So kuna Ruth wawili. Na yule mwenye ako golf. Ako kazi wapi? Mwenye ako golf naye so unamcheza pia mbaya sana, namdanganya. Hiyo ndio bibi yangu. Bibi yako na una wengi? Ndio. Ah, wewe ni wewe utakufa bure bro. Kutumia condom. Atajitumia? Condom. Condom, condom. Hala. Anakupea advice, mwenye anakupea mwenye akujui ndiye anakupea advice. Sasa Susan ndiye ameniambia nikupigie. Sawa, mambo yanampenda. Sawa. So what unapenda wote kuliko bibi yako? Yeye ndio bibi yangu. Susan ndio bibi yako. Yeah. Dunia ipasuke. Good day. Yeah. Aya sawa, nitakupiga. Acha nimpe information kwanza hii ya mademu wako.